Mmemfunga sniper, ni mara pili mnakutana katika tournament. Mlikutana Bodrum, mkaondoka na ushindi. Mnakutana hapa katika mchezo wa 8 mnaondoka na ushindi. Sio tu ushindi, mnavua ubingwa na 8. Mnazungumzaje kuhusu mchezo huu? Yeah, kiukweli kwa jina naitwa Festo Yohana. Kiukweli nimefurahi sana. Nimefurahi kupitiliza kwa sababu furaha yangu ni kuwafunga wale jamaa. Jamaa washatufunga sana na ndio wapinzani wetu. Kwa hiyo mimi nikiwafunga wale na mimi si ndio mabingwa. Na naamini Mungu atatarajia tunaendelea kuwa mabingwa wa 8-8 wa mwaka 2023. Ubora wa Tip Top upo wapi? Hii ni finali yenu ya pili na ni finali ambayo mnaingia kibaba. Ubora wa timu ya Tip Top upo kwenye nidhamu zaidi sasa hivi. Tofauti hapo na mwanzo hapo awali. Kwa sasa Tip Top iko vizuri. Iko na nidhamu ya hali ya juu na tutafanya vizuri. Hii ni sasa na alam kwa kocha timu ya taifa kwa sababu inaonekana kwamba kuna hivi karibuni kuna michuano inaenda kufanyika Afrika Kusini. Ya ni kweli michuano inafanyika Afrika Kusini 2000 mwezi wa 10 na timu tumejipanga vizuri na mimi naweza kuona hiyo timu yangu wachezaji watoka baadhi ya wachezaji watachaguliwa kwenye timu ya taifa ataenda kuwakilisha nchi vizuri.